excellency Mr. Nadir Chama na EPT Abdi Dag. Sipiti tunawakumbwa polisi tunafanya mzuri pamoja bila wasiwasi. Hapa yuko amani. This is your second home. Tunataka kukaribisha nyinyi tangu wiki yote watu hawa. Because it's a very, very important thing. Why should you talk kwa mdomo ya governor? Sivyo? Kuna mambo mliongea hii mambo ya hapa karibu. Mimi sita kuongea hiyo kitu naelewa. Tunaifanya hiyo maneno na tutachukua wakati mzuri na viongozi wengine wako huko to make sure tumefanya kazi pamoja. Sisi wote ni wa Kenya na lazima tupende pamoja. Sio? Tupendane pamoja, sio? Lakini hii maneno mlisema mimi najua na sita kuongea mingi. Mimi sipendangi kuongea vitu sensitive. Kuna vile tunaweza solve hiyo maneno na tuachie na tunajua tunaamini tutafanya kazi. I'm a boundary dispute ya baina yetu na wandugu wetu wa Tarima. Mimi sitaki kuongea mengi hapa wala kutoa lawama yote kwa any side. Yangu ni kusema kwamba tutakaa na viongozi wa upande wa Tarima akiongozwa ama wakiongozwa na ndugu yangu governor wa Tarima na pia wajumbe wa kule ili tuulizane ni vipi ama ingekuwaje vile labda tungeishi kwa ujirani mwema. So hiyo ni maneno ambayo tutaangalia vizuri na wao na pia tukishirikiana na interior manager of interior ili tuhakikishe kwamba hakutatokea any kind of trouble between us and the neighboring county of Tarima. Maneno ya NPRs tuna review na tumeelewana na viongozi kwamba hiyo review au itakwisha tutaongeza wale NPRs, serikali itaongeza wale NPRs. Maneno ya boundary disputes baina Isholo pamoja na Garissa ama ile maneno ya insecurity iko pale tumeelewana juicy. Minister in charge of interior alitoa mwelekeo na kwa hivyo hivi karibuni tutasonga pale ili tuweze kuwa na kikao na viongozi na vile governor ameeleza hapa ile shida tuko naye baina yetu na Tana River. Tumekubaliana kwamba tutaita kikao ya viongozi wote wa hizi counties mbili ili kuhakikisha kwamba amani imetumizwa wakati wote.